It's the mood, it's the mood. Tumepandishwa love for the fact that when you metengeza hiyo ngomo wako around. Ya hanya hata na nini tu. Hey, you don't have to dread, eh? Please introduce the people who are just that watching. You are watching hashtag Social Friday. Na leo tuko na psych. Our psych imepita boiling point bana. Iko 100. Ime shoot to, top of the roof. Top of the clouds. Tuko cloud 10 manzi. Wow. C9. So past 9 and 10. Hey. My name is Masai Katie. Yeah, let me change the tone so sapanona nikiingilio on every social media platform. And in studio we have the amazing guest. Okay, acha kwanza niache hosts waingie alafu turudi kwa guest. Please Valentine. Mr. Good Vibes. Hi. Uko bie? Niko poa. Wanakuta nini majina kamili za social media? Naomba gurume. JYZ. Kwa sawa? Kwa sawa? JYZ. Rajis the DJ. Hivyo tu? Instagram, Twitter, Facebook, YouTube. Subscribe by the pale ndo kuanza sasa. Good things coming. Good things coming. Yeah. Ako YouTube! Your boy is on YouTube. Go support. Na kusema your boy na kongaziko na mikono. So go support your boy pale YouTube. Subscribe, like, share, comment. Yeah, hivyo. Squeezy Sivo. Squeezy ni mandem. Go support the mandem, ya. Yeah. Ulienda Jamaica lini? Si Jamaica, hiyo ni UK accent. UK? Yeah. What? Wale, wanaitango wale Rodman. Say less. Acha ni introduce sasa nini. Venye unamjua kwa sasa ni Kaswendeka. Minu. Unasemanga nini Padi? Tuseme tu kweli. Msikie tu minu. Hey yo, is your boy Padi Kizi na mudu ndani ya jumbani yake. For the first time up ndani ya Y254 niko na mzee mzima mazai na vibe. Aha. Hii kitu nasema. Ma feeling za kwenu pareka wapi? Kando. Kuko kando. Ukisha ingia kwa dance floor, ninyatingi, kinatundo. Umesikia? Ungefanya hivyo kisimama tuone. Ma feeling za kwenu peleka uko kando. Ukisha ingia kwa dance floor, ninyatingi, kinyatundo. Tingisha mapega na muku. Minyumi. Kaswendeka. Minyumi. Rucha, mwaka, minyumi, vidija Jones, unajua geje ni, baya, minyu. Thank you, Y254, majamaz. Mini lijaribu kushika hii dance. It's the simplest. The way he's doing it, anaifanya seamless bana. Like, he... Uli jaribu. So uli jaribu last week, but one. CGTT, I was just going to... You did it and mukai post? I've seen it. Mukai post? Tuangalia nani? You owe me kwa hivyo. Iko kwa drafts. Iko kwa... Rajiz. Explain yourself. Rajiz amenyamaza. You have to do it that nai post toka hapa. That is a promise from Y254. Na si utoa ingine tukiwa hapa ndo tuanze trend. Tunatoa ingine? Na hata ikwara ako hapa. Ziko tatu. Tasaidia. Tatu yako nivi. One, two na mimi. Ala. That's three. The last time nikuwa na Padi ilikuwa Christmas song. Nakumbuka nikijaribu kufanya. Fanya hivi na sijui. Which one? Kumesia kwa? Christmas, sini kriyo kumesia kwa ya last year. Niyo ya unga? No, last year. Shame on you guys. Juzi, kuna time tulikuwa tumeuliza swali, what celebrity do you want us to call him? Kasema Padi. Tukapigia Padi. The first thing anauliza, niko kwa TV ni vae nguo, nako kwa simu. Nilikuwa US by then. United States of what? United Seattle.
I don't know how to take this one seriously. Help me, Masai. Eh, Paddy. Yongo mbako latest. Ukiandika lyrics, nini ilikuwa inapitia kwa kichwa? The dance kibamba. Number one, I had thoughts what was jibambe. I didn't want to write anything about me, but I wanted to write something yenye what was like I feel like wanaweza kaimbia watu wengine having fun. That's when I had the thought, yeah, my feelings are going. So of course, kuna watu wenye unawekianga ngoma. And then they just look at you like zombies. So those are the people who want to target, and I wanted to target them with the watu wenye wako happy. Wawaimbie. Kasisi. Yeah, I wanted watu kama nyimu ndio watu kama wao. Mimi nashuku Paddy aliandika different lyrics, akaziweka kwa board, alafu akachukua compass anatupa. Aya, tuchukue hiyo. Anatupa ingine. Tuchukue. Trust me, that literally niliandika like tomorrow na sasa kwenda ku record. I wrote it the previous night. And I wasn't even sure of it. So I thought, Zileza, how will it go out there? What did I take out of? And the next day in the morning, I was like, Nile. Mm-hmm. So, well, we did it na Virgil Jones. Because actually the whole idea, it's a show. This is not just a song, the dance kibamba thing. Mm. It's a show. Ni show ya dance. Mm-hmm. And inaanza hivi karibuni. Tunaongea na Y254 hivi karibuni. Kuna uwezekano. Oh my gosh. Tunaifungulia tu hapa. Nifanye host. Yes, wewe unaomba kazi, ambia serikali kupatie kazi. Si tuko kwa serikali, kutuko wapi? Ambia host atia Masai. Tuko wapi sasa? Simfinyane baadaye. Wewe. Simfinyane baadaye. Hapa bakuweka tu na kufinya. I have no idea why every time Paddy's here inakuanga chaos tu. Mimi I know, inatasema mwisho wa hii show. Atuogopi. Hao wengine hawaogopi. You should be scared. Tunaenda across the nation. Tunaifanya 100% local. We are going to scout for dancers. Uh-huh, the most fun way. They're doing Kenyan. Hapa sio tipo ubaya, but hatufanyi anything Tanzanian, American, sijui. Nimesikia mkisema UK. Strictly local. And so if you know you can dance, he can dance. Yeah, hey, this then is a very good dancer. For the first time, tunakuingiza kwa show yenye. Yes, all Kenyans. They just dance alafu wanatuma, unatengeza a good video and then you send it to dancekibamba@gmail.com. Mm-hmm. And then tunaichukua, tunaiwekea Kenyans. Now Kenyans ndio wanaamua. We have a slot here up to 32. Teams ama groups zenye tunataka kuweka kwa house. They compete for a minimum of 500,000 shillings. Size ni 500, wow. Na expect by the time inaanza inaweza fika like almost million. Half a meter. Imagine tu umeenda umedance. We're targeting 2M for the winners. We're targeting 2M. Tax free. Unatoa pesa wapi? Just curious. It's there. The sponsors are there. Everything is ready. Okay. So the only thing we need is just those dancers. Everything. The crew, camera, kila kitu. We're ready to go to Thika. Jana tumekuwa Kisumu. So. Uko ndani? Uko ndani? Come on. Sini Y254. Mi nataka kuongea na Dance General. Nakuja dancing lessons. I have to get this man. So una outsource kwa nini na Rajiza World? As much as hata venye mnaangalia, wachituwache kuangalia pesa peke yake. You know, there is a way to do this. Actually, hata pia ni talanta, because my youths, sana sana, okay, our target yetu kubwa, of course, we expecting my youths, ndio wata turn up kabisa. Watu wana dance hapa nje. People are really dancing, but ukiona vile watu wanawekwa kwa stage, and then you just judge them. We really want to see reason ya watu ku dance. Mm-hmm. It's not just us judging them dancing peke yake. There are people when you kona reason zenye ukikaa tu chini usikie. Some people are dancing kwa sababu tu yani they don't want this and this and this to happen to them. Some are dancing because wame lose hope. Some are dancing, watu kona sababu mingi sana za ku dance. Some are dancing because they
they just have to. Wengine wamefosiwa, you understand? Wengine tu ni zile za, it's the latest thing, so let's do that. Mm-hmm. So it's a show that we're documenting hizi vitu zote. And it and I'm expecting it were a very good. Are you going to be one of the judges? I am the host. Oh. I'm not going to judge. Mm. I hate judging. Actually, I was going to ask you, where are you going to dance and judge? I am a very good dancer. I've danced places. A lot of more than can you say hold? What is your favorite genre? Because I'm a very practical person. So sasa joke. I am. Nime dance places mingi sana. Unataka ku dance mingi sana. Alikuanga unakumbuka yes, you umesema kuna time tumeenda ku visit Aguas, nime dance kwa bafu yake. Nilikuwa hapo. Nime dance kwa bafu yangu, nime dance. I fully support. Hata nakumbuka ile siku. Na sura kwa you remember? Yes. Eka ngoma dance now. Let me see you swing. I've done this na more than how many? 300,000 videos zimekatika. Wewe ni nani? Wewe useme no. Sijui mbona na support Padi leo lakini wewe ni nani? Iko na more than 300,000 challenges. Wewe unakataa unataka kusema kombe Padi yako chini. You're aware he's going to leave and come back 3 years later. Me, I'm going on the winning side. For the show. For the show, for the show, for the show. Tutarudi. Tutarudi same team. But the reason why siezi nika judge ni kwa sababu I don't think people will take me seriously. And then stay kukajisaiziwa. Napenda kusema ukweli. Unaogopa? Yeah, mimi nimekuwa nikidance. Kwanza utotoni. Eh, ungenipatia ngoma nyingine tofauti. Ni vile sitaki. Ah, ona. Raji! Maliza usikie. Unasikia? Ita dance na moyo hapa. Ni vile sitaki kujajiwa saizi. Simekwambia sitaki. Tuzime TV udance. Right after this. Watu watanini watch the next 1 hour nitakuwa na mbia kudance. If you can keep me up for the next 1 hour. Tell me the inspiration behind your videos. Jo, kuna upost fulani, but I can see you like what you do. Like you really do. Nazikwangana, is there like a message unataka kutuambia? Is it have fun? Is it tukule ugali? Twende kisiagi? Mindu, kaswende, like, what's happening? Life, mi wananga ina revolve around posts kama nne. Kuna zile, the king posts zenye zinakunga zimeshikilia life. King posts. First ni chakula. Man, without food, you're doing nothing. Unaweza mpeke effect. Jua mwongea sense hapo. Kuna yuko. Food. Maglazi si chakula. Ona. Hiyo una ribu utensils. Unajua wapalua wanapenda. Mpee effect ingine. Wewe. Yani hata sema ni. Unajua. Sasa kuna effect ya ugali. Auna kuku. Ukona effect. Ukona effect ya. Kuku. Ya kisiagi. Ya poison. Bala nezafanya effect na mdomo. She's very talented. Ya kisiagi. So the first king post inakuanga chakula. You're nothing without food. Sindio? Second king post yenye mimi naamini kwa life ni fun manze. Mm-hmm. Manze hata kama unaishi na uko na pesa, uko na chakula, uko na kila kitu and you don't have you're not having fun. Where kaa kando. The third I believe is information. You get best information by giving out information, okay? Mm-hmm. And then hiyo ingine sasa ni ya kuendeleza familia. Si unajua ni nini? Okay. Mimi sijui. Alhamu. Ndovu ni kuu. Spell it out. Ndovu ni kuu. Hand treatment. Hiyo. Sasa hiyo ndio ya ine. So, kama wewe ni binadamu na hujapitia hiyo njia yote. So mainly for me when I'm creating
napitia hizo zote, napitia hizo zote. But King Post yeye natambua sana ni hizo mbili za kwanza. Chakula. Chakula? Na phone. Mm-hmm. Alafu fun. Hey, lakini hiyo ya mwisho pia unakaa kukua na stronghold. Sema tu kweli pata. Say the truth. History inasema what science ngapi? Time ya mechi. Ah, sana ikifika mniambie. So when it comes to ku create, it's really about venye pia watu wana receive mambo yako. Mm-hmm. You understand? Kila mtu wako na ka aerial anataka, this is what ningetaka ku receive. So if you meet whatever doesn't make sense to mm-hmm. them, no one will receive it. No, but na hata watu waki receive, what wanataka receive na resistance. So I think that is my winning point. Kama nafanya joke, it must be something that people will receive vizuri. Understand? No, but so far the reception has been excellent for you. It has been. From our judging point. It has been. It has been. You see, ukiangalia kwa mtandao, the people were just posting because they have bundles, not content. Mm-hmm. Na hiyo time. Yes. Time sote tuko nayo. Time tuko nayo. 24 hours yako ndio yangu. But bundles, sio sisi sote tuko nayo. Yes, it's not like you have 13 hours, meaning on a 20, something. Tuko na 24, sote. Mm-hmm. But bundles, uko nayo mimi sina, unaelewa. Yes, ama niko nayo wewe una. So kuna wale watu wenye just want, they think they are musicians, just because they can rap. And then mtu anarusha tu vitu pale. Na kuna pia wale watu wenye pia they feel like they are comedians na wanaweza katoa tu something, they can imitate this and then warusha pale. Feel attacked. Yes. But I think also we have a generation yenye iko hungry sana, not just the people wenye wana post but also what people wenye receive. Uh-huh. Pia wako na bundles and they are ready to scroll. Nani ametoa nini? Nani ametoa nini? So to some extent, sometimes we are entertainers, we are taking advantage of these people. And it's not just about money. It's really starts now. Are you having fun? Second thing, relevance yako iko aje kule nje. There are people wenye mimi najua wenye hata wanatoa ngoma, but after a month you won't even have ngoma yake kwa playlist yako. Mm-hmm. You understand? Mm. And I don't want that. Mm. I don't want that. Meaning I wish ukiona ngoma yangu next year, but one, ningetaka uione. So I really want, because the fun that uta extract from it hapa, I don't want it to be equally limited. You understand? That's the reason why we're watching vitu za kina Bob Marley. We're watching vitu za kina Charlie Chaplin. We're still watching kina Mr. Bean. Mm. Yes, we're still watching kina Malcolm X, because what they did still has relevance mpaka sasa hivi. Called the shelf line. It's not just about trending and everything. Yes. Stadia naweza kuwa serious kwa deep talk. Deep tupige kengele. Eh? Nimekuwa serious. Nimeharibu brand. Yaani mmenivani karibu brand. Waje nirudishe sura ya kazi. It's about that time that we actually jump straight into it. Social break. Hold it. Ting, ting. Hold it. Omba ruhusa. Sema it. Teacher. Hold it. Sasa mimi pia ni teacher. Sana kuomba kama naye. Head boy. Naomba Mungu. Mimi nimesema hold it. Yaani hapo mboga mnaomba na ruhusa. Ni class. Mimi huyu. I remember ndugizema please in your life anatoka tu puzi mahali kwako. Do you know someone ana ulikuwa serious, ilikuwa ikuwe serious but akiongea tu you just want to say foolishness. Hey, you do that to me, buddy. Me. Eh. Hey. Sikupati butterfly. Mbubaria magroko na hizi za kuni. Ebu tudansia tena tafadhali. Ah, bana. Naomba tutorial. Si unifunze. Gani? Kenya nacheza. Si uwaze, alafu kule. Si unanifunza. Si udance doni strengthen. Sasa, miss doing that. Unajua uko yangu inaangalia hii kitu. Miss doing that. Unajua niko na mtoto na mwalimu wa mtoto wangu anaangalia hivi. Hizo vitu umefanya, umepost mtoto wangu. Haikuangi live. Padi tutome. Sasa kienda nifunze. Sijai kumtag. Nifunze. Nikufunze gani? Yeye anacheza. Kama ni my feelings za hiyo ninataka. Kama hujanipatia challenge yangu lazima unipatie. Hiyo tunafanya. Lazima tufanye hiyo, ndio? Hiyo nakuonesha. Hiyo nakuonesha. Yenye walishinda. Unataka kuonesha moves za vibes cartel? Mbona unaninyima talent sasa? Kuna mimi nikunye. Yeah, so nipe tu talent. Ni. Mhm. Nipe tu. Padius kwa hivyo. Mimi. Hey. Okay, basi nifunze challenge. Nipe yake basi ama na. Ninga. Haya.